Kisonga mbele ni kuwa shule 270 za kaskazini ya Mwingi, kaunti ya Kitui, zimepata msaada wa chakula kutoka kwa wabunge na wahisani baada ya madai kuwa wanafunzi wamekuwa wakizirai shuleni kutokana na baa la njaa. Washikadau sasa wameimiza serikali kuanzisha tena programu ya kuwalisha wanafunzi shuleni. Mweni mwema na taarifa zaidi. Shule zote 270 katika eneo bunge la Mwingi kaskazini, kaunti ya Kitui, zimepokea msaada wa chakula kutoka kwa wabunge wa eneo lao kwa kushirikiana na wahisani wa shirika tofauti tofauti, huku kukiwa na madai kuwa wanafunzi wameanza kuzirai shuleni kwa sababu ya njaa. Wito wa msaada wa mbunge wa eneo hilo Paul Nzengu ulizaa matunda na kampuni za madini katika eneo hilo zikiongozwa na kampuni za Simba Cement na Savana Cement zilizosaidia kukusanya mifuko zaidi ya 500 ya mahindi zitakazowasaidia wanafunzi hao kwa kipindi kilichobaki cha mhula huu. Area ya Mwingi North imekuwa affected sana na hali ya hunger na sana sana kiangazi ambao kimetokana na ukosefu wa mvua wa mwaka huu, mvua ambayo haikunyesha mwezi wa 10, 12 na mwezi wa 2, mwezi wa 5. Na tumekuwa na njaa nyingi sana. Janga la njaa limekuwa upande wa Mwingi North hata kabla ya president hajatangaza kuwa ile ni janga la kitaifa. Mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Kidhumuoni Peter Kivuria alitaka programu za kulisha shule zianzwe tena ili kuwahifadhi wanafunzi shuleni. Pia alisema kuwa mahudhurio ya wanafunzi shuleni na vile vile ufaulu wao wa masomo umeshuka kwa sababu ya ukame wa muda mrefu katika eneo hilo. There is an adverse effect of anger which has been caused by famine in the area, and as a result of that, kama mwalimu mkuu na wale walimu wengine tumepata kuona kwamba the attendance of the learners has dropped due to the fact that hakuna chakula cha kutosha hata manyumbani na hata mashuleni pia. Mr. Guru or Simba Cement generally chose to donate or to give it. He doesn't want to care whether is whether Kitui where, but at least because somebody somewhere requires food and somebody somewhere is need to put something in the stomach, that's why he gave out what the honorable Paul has said. Ingawa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametangaza kiangazi kuwa janga la kitaifa, hakuja kuwa na juhudi mwafaka za serikali kuwakomboa wananchi wanaokodolewa macho na baa la njaa. Mweni mwema, runinga ya KU. Tukisonga mbele, washukiwa watatu wamekamatwa katika kaunti ya Machakos.